Huyu dada anaitwa Lucy na huyu ni mume wake anaitwa Ryan. Huyu dada ni meneja wa hii kampuni hapa. Sasa hapa kawa nafoka kwa sababu kuna fundi aliletwa, fundi wa umeme, na kuna vifaa ambavyo vikawa vimpotea vyenye thamani ya milioni 20. Akawaka pale na nini, na katika watu ambao anawafokea akiwemo mume wake huyu ambaye anaitwa Ryan. Anaambia, "Kwa nini mmewezaje? Sasa hivyo vifaa vyote mtachukua jukumu lake, na basi hivyo mtaenda jela." Kikubwa dada anataka hivyo vifaa vipatikane, huyo fundi atafutwe na then vifaa vilipwe. Wakiwa nyumbani, mshikaji hata chakula cha mke wake hataki na nini, kwa sababu hapendi ambavyo huwa anatritiwa na mke wake wakiwa kazini. Sasa hapa bidada akamwambia, "Lakini mimi ni bosi wako, nahitaji kufanya vile vitu kama mwajiri wako. Kwa hiyo ndio uongee vile, uongee bila heshima kwa mume wako. Lakini mimi ni bosi wako na itabaki kuwa hivyo. Unapokosea lazima nikusawazishe. Sasa unakuwa na hasira ya nini? Mambo ya kazini ya kazini na nyumbani ni ya nyumbani. Hapa ni nyumbani na sio kazini." Mshikaji akamind pale, akainuka na kuondoka mtu wangu. Bidada akawa anajiuliza huyu jamaa amemind nini, mbona mambo ya kawaida. Lakini huko upande wa pili kuna huyu dada anaitwa Ken. Ken anasumbuliwa na shida moja ambayo inabidi muda wote awe na uangalizi wa kutosha mazee. Karibu kwenye bonge la movie linaitwa Me of Us. Nami ni Sunlick na hii ni channel yako inaitwa Sun Film. Usisahau kucomment, kulike, kushare na kusubscribe mradi uendelee kupata vitu vizuri na vikali kama hivi hapa. Na tumeanza Sasa leo ofisini Ryan akafika na kumpa taarifa kuwa yule jamaa aliyoiba vifaa amekamatwa na yupo kituoni. Akamwambia, "Vipi kuhusu vifaa vyetu? Vifaa vimepatikana nusu. Yaani vifaa vyenye thamani ya milioni 20 vipatikane nusu. Alafu unajua hili swala wewe na yeye inabidi mlipe." Jamaa akawa anajiuliza, "Kwa nini unaongea hivi kama unijui? Unasema kama sikujui. Kwa mimi nikiongea na wewe unasema kama sikujui. Hebu nenda huko kituoni na uende ukachukue ripoti zote na uniletee nini kinaendelea." Kifupi mshizi haelewi kwa nini mke wake anamfanyia hivyo vyote. Sasa hapa anatoka njiani anakutana na Ken, wanagongana pale na kuombana misamaha mingi na kila mtu kujiona yeye ndo ana makosa. Jamaa hata hajapiga hatua chache kuondoka, bidada akadondoka pale. Kwa hiyo mshikaji ikabidi aende na kumsaidia kumpeleka hadi nyumbani na nini. Basi bidada akapewa dawa zake na kumeza kidogo, kakaa sawa. Mshikaji anarudi ofisini na hajaenda polisi. Basi bidada akaona kama amezalaulika sana. Mshikaji anamwambia kuna dharura ilitokea. Kuna mwanamke mmoja alidondoka hapo nje, kwa nikamchukua na kumpeleka hospitali. Bidada akamwambia, "Mr. Ryan, naona sasa unaenda kinyume na maagizo yangu. Kila nikitoa order wewe kwa nini hutaki kuchukua? Kwa nini unakataa? Inabidi uende kituoni." Yule jamaa akasema, "Mimi nitaenda kesho." Yaani mimi natoa order unaenda kesho? Unaenda kesho? Tafadhali Mr. Ryan, nataka sasa hivi uende ukachukue ripoti na uniletee." Jamaa akamwambia, "Nimechoka. Nimechoka." Wale bidada akafoka na nini akamwambia, "Mimi nataka hizo taarifa sasa hivi. Hii ni order." Bidada akiwa kazini hataki mambo ya mapenzi ni vizuri au? Sasa kutokana na mshikaji vitu ambavyo anavipitia huko, anaamua leo kupata pamoja baridi moja moto. Hapa mshikaji wake Emi akawa anamtuliza pale na nini ila mshikaji hataki kutulia yani. Emi akaamua tu amwache jamaa yeye aondoke zake. Mshikaji akawa anaendelea amekaa pale haelewi yani nini ambacho kinaendelea. Upande wa pili kwa Ken kuna picha huaga anapenda sana kuangalia, na akiangalia huaga anajisikia raha na enjoy. Hatujui kwenye picha ni nani na vyote tutajua mbele mazee. Hapa bidada akamletea chakula. Wakati huo Ryan anarudi nyumbani, anakutana na mke wake na anamwambia, "Kwa hiyo hela ambayo unatumia kunywa pombe, bora hata uhifadhi mradi ulipie madeni yako." Jamaa anamwambia, "Usinikele na kukela." Na kukela wakati nakwambia ukweli. Kwa hiyo nikwambia ukweli na kukela ama nikufukuze kazi? Jamaa akamwambia, "Unataka kunifukuza kazi? Ili mradi uendelee kukaa nyumbani au uendelee kutafuta kazi nyingine. Maana nilimwahidi CEO kwa utachukuliwa kama watu wengine wanavyochukuliwa. Na hii kazi mimi nimeweka mabegani na nimeweka jina langu Ryan kwa sababu yako. Lakini vyote ninavyovifanya wewe vioni. Kampuni yetu hairuhusu wapenzi kufanya kazi katika eneo moja. Ila yote nimejitahidi kwa sababu yako. Kwa nini unakuwa hivyo? Shida yako ni nini?" Jamaa akamwambia, "Kwa wewe uwezi ukaona shida hapo. Uwezi ukaona tatizo." Basi bidada akaendelea kufoka pale na nini, lakini mshikaji apendi kuwa hivi. Hivi, kwa mfano wewe ndio unafanya kazi na mke wako kampuni moja, alafu mke wako ndio bosi wako. Nini kinaendelea? Basi mshikaji akamwambia pale, "Una lugha nzuri ya kuongea na mume wako." Mshikaji bibi tena akawa anafoka, anamwambia kama mambo ya kazi ni kazi na mambo ya nyumbani ni nyumbani, lakini lazima nitakusahisha pale unapokosea. Basi asubuhi binti akapigwa simu na mama yake. Kumbe mshikaji alimwambia mama yake kile kinachoendelea. Basi mama akaanza kufoka na nini. Baada ya mazungumzo na mama yake, binti akafika hadi huko. "Kwa hiyo unaamua kumwambia mama Kwa hiyo mwambia mama, kwa hiyo mimi ninavyokufanya hivi kukusahisha ni makosa?" Jamaa akamwambia, "Mimi nilimpigia imradi aongee na wewe. Kwa hiyo nini maana yake? Nini maana yake kwa mimi nisiwe nakwambia hivyo? Basi kama vipi acha kazi. Acha kazi." Mshikaji akamwambia kuwa mimi ninachokihitaji wewe unaongea vizuri na mimi tu ofisini basi. "Haya, nenda atakapokuheshimu. Nenda basi atakapokuheshimu." Bidada akatoa povu pale. Hivi nani hapa mwenye makosa kati ya mwanamke na mwanaume? Weka hapo comment yako hapo. Basi Ken alikuwa na project yake ambayo alikuwa anataka hii kampuni ifanye.
Kwa hapa akafika na kutana na Ryan aisee, basi salamu zikawa nyingi nini. Kwa bidada akawa anauliza, hao wameshakutana nini? Basi bidada akamwambia kwa huyu alinisaidia siku ile nilikuwa nimedondoka nje ya kampuni akampeleka nyumbani. Kwa maana hiyo bidada akakubali akampa nani document zote kwa kazi wafanya. Hadi Lucy alishangaa. Kweli, kweli. Basi pande hizi hapa usiku wote wamenuniana wasemeshani ila kila anachokifanya mmoja wote wanafanya yani. Basi akainuka jamaa akamwambia acha kuniigizia. Ilibidi nikwambie mimi kwanza. Ili uache kuniigizia. Kwani sasa unacheka? Basi hao washikaji wanapendana sana wakaanza kuombana misamaha pale, misamaha ikawa mingi. Nao huwa wanagombana ila wakifika nyumbani wanaongea naisha. Basi bidada akamwambia yote yaliyotokea kazini ni kazini tu, usimaanishi hivyo, usimaanishi kukudharau, wewe ni mume wangu. Nakupenda, sihitaji nikudharau wala nini. Basi mshikaji akaelewa pale wakacheka makumbato mengi kikachapwa. Basi leo kazini bidada akawa anamwambia kuna mteja wetu VIP inabidi ukamfuate umpeleke airport. Jamaa akasema mimi nina kazi. Jamaa akasema hizo kazi zinaweza zikasubiri, ni mteja wetu VIP. Jamaa akasema kwani hiyo sio kazi yangu? Kwa hiyo unakataa, Unakataa mimi nikikwambia. Na hii ni order, nakupa ka order inabidi umkamchukue umpeleke airport. Mshikaji akashtuka, huyu ni mke wake kweli huyu? Maana bidada amekuwa mbogo. Bidada akiwa nyumbani ni mtu, akifika kazini ni mtu mwingine. Basi jamaa baada ya kumpeleka airport akurudi ofisini, dada alimind kwa nini jamaa ameenda afu hajamrudishia taarifa. Jamaa akamwambia nilimwambia secretary. Bidada akafoka. Hadi nimegairisha kikao changu kwa sababu yako. Watu wataona kama nakupendelea. Kwa nini unafanya hayo yote? Basi mchizi akamwambia mimi mbona sio dereva wa kampuni? Alafu nilikwambia kwa nina kazi, Na nilikwambia lakini hukutaka kunielewa. Na kingine hata kama nisingekuwa mume wako, unafikiri ningefly baada ya pale? Ningefly. Ryan, wote walikuwa busy na wewe ndio ulikuwa ofisini, ndio maana nikakuagiza uende na new airport. Basi mshikaji akamwambia tatizo lako uweze ukaona. Tangu umekuwa bosi wangu, unaongea na mimi unavyotaka, unaongea bila hata heshima mbele za watu. Sijui hata ni kwa sababu gani. Basi huku upande wa pili kwa Kene, yeye anaendelea kuangalia picha yule mshikaji kwenye simu. Kumbe huyu jamaa alikuwa mpenzi wake kipindi hapo huko Marekani huko. Basi huku upande wa pili, Ryan akataka kuongea na mke wake na kumwambia kuwa nahitaji kuongea na wewe. Kwa kila kitu ambacho kinaendelea, mimi nimeona bora hata niache hii kazi ili mradi kunusuru ndoa yangu. Maana bila hivyo naona hii ndoa itaenda pabaya sana. Alafu mimi bado nampenda mke wangu, nakupenda na naipenda hii ndoa yangu. Basi jamaa akataka pale kuacha kazi. Basi bidada akamwambia unaweza ukaacha kazi, lakini usiache kazi mpaka upate kazi sehemu nyingine. Na ukumbuke ulifika kufanya kazi na mimi kwa sababu ulikosa kazi sehemu nyingine yoyote. Basi mshikaji alikuwa na msimamo wake ule ule tu, kwa kila kitu kimbadilika sasa. Bidada akamwambia ni vyema ukubali tu kuamini bosi wako na tuendelee kufanya kazi. Kubali kuliko kuacha kazi. Jamaa akamwambia kwa hiyo utakubali nikiwa mfanyakazi wako afu nikafanya interview sehemu nyingine. Basi mshikaji akaomba msamaha kwa kile ambacho kimetokea pale na bidada naye akaomba msamaha. Yaani washikaji hao basi penzi likaanza upya pale na wanapendana sana hasa wakiombana misamaha ise. Umeona kama hapa leo jikoni wanapika breakfast, mixa makumbato na nini, mixa kulishana popcorn na nini, si unaona ila Lucy akiwa kazini anakuwa ni mtu mwingine kabisa yani. Sasa kitu ambacho anakitaka Lucy muda wote, kila maamuzi ambayo yatachukuliwa na wengine yapitie kwake mazee. Haruhusiwi kufanya kitu chochote bila maamuzi yake unaambiwa. Sasa hapa akawa anamtaka Amy na Ryan wajiandae naye dakika 10 waingie site na kikao kimefungwa hivyo yani. Huyu bibi ni mtata. Basi hapa wakiwa site wanakagua project na Lucy ndo project manager unaambiwa. Sasa baada ya kazi nzito washikaji wanakutana baa na nini. Basi Amy akawa anamwambia mshikaji wake kwa anashangaa Lucy anavyoongea na watu wote pale ofisini, lakini alijua kuwa ataongea na mume wake vizuri kwa sababu ni mume wake unaambiwa. Lakini haikuwa hivyo. Unajua ni vigumu sana kufanya kazi sehemu moja na mke wako. Jamaa akawa anasema pale sijawahi kukulalamikia kuhusu mke wangu na wala sitakulalamikia kuhusu mke wangu. Jamaa akasema kwa haina haja hata kuelezea maana naona kila kitu, unaona. Na inabidi ushughulikie kila kitu kama mwanaume. Basi hapa mshikaji amechelewa, bidada akamwambia kwa naona unakunywa sana siku hizi, vipi nikuandalie chochote chakula? Basi mchizi akasema nataka kuacha kazi. Akamuuliza vipi umeshapata kazi nyingine? Mshikaji akasema ni bora kwa kila mtu kama mimi nikiacha kazi. Kwa hiyo unataka kuacha kazi inalipa vizuri kwa sababu ya hisia zako. Na hizi bili hapa sasa atalipa nani? Tuna bili ambazo umetuzunguka inabidi tulipe. Kwa usifanye maamuzi kwa sababu ya hisia zako tu. Kwa nini unakuwa hivyo? Nishajua sababu. Hii ni kwa wanaume wote wa Kiafrika. Hawapendi kuona mwanamke ndo anakuwa bosi wao. Jamaa akamwambia, hivyo ndo unavyosema. Sio ndo unavyosema na ndo ilivyo. Sio wewe tu unachukia. Kila mtu kazini anachukia mimi kuwa bosi pale. Lakini mimi sijali wengine watajisikiaje. Mimi nitaendelea kuongoza na sitaenda sehemu nyingine yoyote ile. Akamwambia basi haya shangazi endelea kuongoza.
Kweli, sasa kwa nini watu tunagombana kila mara eh? Sawa, si unataka kuacha kazi? Acha, lakini ngoja nikwambie. Mimi Lucy sitolipa bili wala madeni yako peke yangu. Kweli bana, mapema hii leo mshikaji hana hata mpango wa kwenda kazini, ndo kwanza anakaa na kikombe chake cha chai, anakunywa zake chai taratibu. Basi Lucy alimbembeleza sana mshikaji, lakini mshikaji akagoma yani. Hataki kuwa chini ya mke wake bana. Basi leo ofisini kuna design mpya imetengenezwa na bila Lucy kuambiwa naambiwa. Basi alifoka kweli, na hapa ana hasira mbili. Kwanza ya mchizi kuacha kazi, na hasira pili ni kuona kama anazaulika kwenye hii kampuni unaambiwa. Basi anatumia hasira zote mbili kwa mara moja unaambiwa. Wakati huku upande wa pili Ryan anaendelea kutafuta kazi na nini, lakini hadi saa hizi hamna chochote alichokipata mtu wangu. Basi leo Ken akaja tena ofisini kwa Lucy na kukutana na taarifa kwa Ryan ameacha kazi unaambiwa. Akauliza kwa nini, akamwambia tu ameamua tu, amelala ameamka ameamua aache kazi, lakini nitaongea na HR ili mradi akutafutie mtu mwingine atakaye kuwa sahihi yani. Basi hapa Lucy anarudi nyumbani anamkuta mshikaji anachezea simu na nini, akamuuliza vipi umepika? Mshikaji akashangaa na kumwambia kuwa mimi leo nilikuwa kwenye interview. Akamwambia natumai interview ilikuwa asubuhi, kwa hiyo vipi umepika? Basi mshikaji akaona kama huyu bidada anamdharau sana, kwa hiyo mimi nipike kwa sababu wewe umeenda kazini mimi nibaki nyumbani ndo mimi nipike eti kwa hiyo unanifanya mimi kama nani housemaid wako, unanifanya mimi mfanyakazi wako, si ndio? Bidada akamwambia kwani kuna shida gani ukipika? Basi mshikaji akatoka pale na hasira, lakini akiwa ndani jamaa akamwambia kesho naenda kufanya interview ya kazi sehemu moja hivyo, analipa vizuri sana. Basi bidada akamwambia tu sawa, hongera. Basi jamaa akazima gari la mke wake pale angalau hata kwa siku moja, lakini bidada alikataa kata. Basi mshikaji akaenda kwenye interview, lakini still mambo yakawa sio mazuri kwa upande wake. Hapo akaona bora hata aende kwa Ken, amfika akakutana na mfanyakazi wake hapa, akamuuliza vipi, akamwambia hajisikii vizuri sana lakini yupo huko juu. Basi jamaa akataka kujua nini ambacho kinamsumbua binti. Binti akamwambia wewe nenda tu atakuelezea mwenyewe, kwa sababu saizi kidogo anajisikia vizuri. Basi jamaa akapandisha hadi kwa binti. Binti akamwambia nimesikia kwa umeacha kazi, kwa nini? Jamaa akamuelezea story nzima ilivyokuwa. Yani bidada akasema kwa nini? Hata kama mwanamke huwezi ukafanya hivyo kwa mwanaume wako, lazima umheshimu. Basi chukua hata gari langu maana mimi saizi silitumii. Basi jamaa akalikataa pale, lakini bidada akamwambia mimi nina hela nyingi sana na ambazo hata sijui nazitumiaje yani. Basi wakapiga story nyingi za kutosha yani, lakini bidada akamwambia kuwa yani ukikubali mimi niwe wako nitaabudia sehemu ambayo wewe umeikanyaga yani. Basi kama kawaida yani mida ya kulala washikaji lazima waombane misamaha yani. Sasa hapa mshikaji akawa anamwambia tuna miaka 4 kwenye ndoa yetu, nadhani saizi ni wakati wa kupata mtoto, hatuwezi kumudu hilo. Unamaanisha nini? Vizuri tu. Kwa hiyo natakiwa kubeba majukumu ya mtoto, si ndio? Sijamaanisha hivyo. Lucy hayupo tayari kabisa kupata mtoto kwa sasa na nini, anataka kufanya kazi tu kwanza. Nina vitu vingi sana vya kufanya sasa hivi, siwezi kuwa na mtoto. Mchizi anahisi hisia zake hazizingatiwi kabisa kwenye hii ndoa. Haya, endelea hivyo hivyo, tuone unaelekea wapi. Mama yake Ruthi akaja kuwatembelea hapa baada ya kupewa taarifa na Ryan. Anataka kujua nini kinaendelea baina yake na mume wake. Ruthi anaona yeye kwake ni poa tu, labda aulizwe mchizi anaweza kujibu hili swali. Mama akasisitiza sana aambiwe hapa na nini, lakini kuambulia kitu. Wakati wa kikao Ryan akasema nimeanza kuijua tabia yake baada ya mimi kupoteza kazi. Halafu wakati huu yeye alikuwa anapokea mshahara mkubwa kuliko mimi, lakini nilikuwa nashukuru kwenye kila kitu ambacho alikuwa anakifanya humu ndani. Kwa hiyo nikaamua kupuuzia tu. Ilizidi kuwa mbaya nilipoanza kufanya kazi chini yake ofisini. Akawa anaongea na mimi kwa ukali. Hakuna maongezi ambayo nimewahi kuongea na Ruthi yakaisha bila kuondoka. Hivi karibuni tu nilijaribu kuongea naye kuhusu kuanzisha familia, tuwe na watoto na nini. Unajua nini aliniambia? Aliniambia siwezi kuwa na mtoto. Mama akashangaa hapa. Akaniambia yuko kwenye kilele cha kazi yake, hawezi kuwa na mtoto tena. Hata hivi karibuni nimekuwa nikitafuta kazi, lakini Ruth amekuwa hanipi sapoti yote ile, hata neno la kunitia nguvu tu hakuna. Hebu fikiria, Ryan, unataka mimi nifanye nini kwa ajili yako? Mama akamnyamazisha hapa. Mwacha aongee. Nafikiri sababu ya kutokunisapoti, anataka nifanye kazi chini yake milele. Anataka nijisikie mimi sio mwanaume. Hilo ndo lengo lake. Kwa nini ujiamini wewe? Mama akachukua kiatu. Nikikusikia tena unaongea neno moja, nitakubamiza wewe. Usiongee hadi nikwambie, sawa? Haya, endelea mwanangu. Mama, ninachoomba mke wangu arudi. Yule mwanamke wangu wa zamani ambaye alikuwa kabla ya kuanza kupokea pesa zaidi yangu. Yule mwanamke wangu aliyekuwa ananisikiliza. Mwanamke wangu ambaye alikuwa ananiheshimu. Hicho ndo mimi nataka. Mama akasema, mume wako amemaliza kuongea. Haya, tuambie tatizo lako ni lipi? Ruth akasema hana tatizo. Alikuwa anajibu kwa jeuri kishenzi yani. Noma sana. Kwa nini haumheshimu? Kivipi simheshimu mama? Wakati tunafanya kazi pamoja, mama, Ryan alikuwa anataka nimbembeleze kama mtoto. Alikuwa anafanya chochote kile kwa sababu ni mume wangu. Mimi kama
kama bosi, mfanyakazi wangu akikosea lazima nimpe amri. Hivyo ndo mambo yanavyofanywa. Mama, umemsikiliza mwanao? Unajisikia mwenyewe kweli wewe? Vipi kuhusu kumvunjia heshima nyumbani? Mama, simvunjie heshima mume wangu nyumbani. Anataka niwe na mtoto, lakini siwezi kuwa na mtoto sasa hivi. Nipo kwenye kilele cha mafanikio yangu, anataka nipate mtoto. Kama hajui kwamba mwanamke akipata mtoto tu thamani yake inaisha. Ngoja niulize, nikiwa na huyo mtoto nani atakuwa anahangaika na bili za hapa nyumbani? Naongea hivyo kwa sababu mimi ndo nimekuwa nikifanya hivyo. Mama akauliza, kwa nini unaongea kama hatapata kazi huyu? Mchizi akasema huo ndo mpango wake, anataka niwe chini yake tu muda wote. Yaani mama hamuelewi kabisa Ruthi, lakini Ruthi akiamua kitu chake hakuna mtu wa kumshauri yoyote yule, hata mama yake akashindwa kabisa mazee. Mama akamfuata jikoni Ruthi akamwambia kama akiendelea hivi anaweza kuivunja ndoa yake, lakini Ruthi anaona yeye yuko sahihi tu na nini, na anaongea kwa kujiamini kabisa. Noma sana hii. Mama akasema kila mwanaume ni msumbufu, hauwezi kumpata mkamilifu. Basi Madam Ruthi alikuwa anaelewa msimamo wake ni ule ule tu, hawezi kupata mtoto sasa hivi. Kena akawa anaongea na Ryan kwa njia ya simu na nini, washikaji wanaonekana kuwa na furaha kishenzi yani. Kila ukiongea basi tabasamu linatawala tu, unaambiwa. Maneno ya Kena yakawa anaitesa sana akili ya Ryan, hasa alipoambiwa kuwa kama akimpata basi ataabudu udongo ambao anaukanyaga mazee. Akitazama hali ilivyo kwa mke wake, anaona bora aifuate furaha yake tu ilipo, maana hapa nyumbani ameikosa mazee. Noma sana hii. Kweli bana, Ryan akawa anakuja kuenjoy na Kene, maana ndo mtu ambaye anamuelewa kwa sasa mazee. Wakati anakata kucha hapa Kene, bahati mbaya akajikata mazee. Mchizi alipotazama vidole vya Kene akavisifia kinoma yani. Kuna mtu amewahi kukwambia kuwa una mikono mizuri? Kweli, hii ndo mikono mizuri zaidi kuwahi kuiona. Ni mizuri kuliko ya mke wako. Mwana akatoa macho kama hajasikia na nini. Kene akasema anatania tu. Kiuhalisia, mikono yako ni mizuri zaidi ya mke wangu. Kamkana. Zile sifa zikaitesa sana akili ya Kene mazee. Muda wote anawaza yale maneno na nini. Noma sana hii. Kama kawaida Ryan akawa anachelewa kurudi nyumbani. Leo amekuja na furaha kishenzi yani. Hata chakula cha mke wake hataki kabisa kula, unaambiwa. Ruthi hajui kwa nini mchizi hatumii chakula chake siku hizi. Akahisi pengine mwana na hasira tu, lakini Ryan akamtoa hofu kabisa, yuko sawa kwa sasa. Yani hana hasira naye kabisa. Hadithi ikabadilika ghafla tu. Ruthi akaanza kuteseka yeye sasa. Mwana kwa sasa na sehemu ya kupunguzia mawazo yake na nini. Mwamba akawa anakuja mara kwa mara kumuona Kene. Lakini leo Kene akataka ichapwe kisawasa umazee. Mwana akuwa na iana na nini, ikabidi amtunuku tu. Noma sana ise. Sasa hisia za Ruthi zikampeleka kabisa mume wake na msaliti sasa hivi. Na ni kweli mazee, Mwana amejishindia magoli yake ya kutosha tu huku na nini. Ndo ujue tu kwamba kama unampenda mtu kisawasawa, yani kama akifanya baya lolote lile, lazima mwili wako tahisi tu, kama ambavyo amefanya Ruthi kwa Ryan hapa. Haya, si amepatia Ryan akarudi nyumbani. Ruthi akasema, nimeona mabadiliko ya tabia kwako kwa siku kadhaa sasa. Unaamka asubuhi sana, unarudi usiku wa manane. Hata chakula changu hauli tena, haunigusi kama zamani. Unanisaliti Mchizi akasema ni kweli anamsaliti. Hizi taarifa zikamkausha kabisa Ruthi. Sasa Ruthi haelewi huyo mwanamke ana kitu gani special zaidi ya mke wake. Ryan akasema ucheshi, amani, furaha, anamfanya enjoy na kutiana moyo pia. Listi ya vitu ambavyo anavyo na wewe huna inaendelea na kuendelea tena. Ruthi akachoka kabisa. Ulibadilika baada ya kuanza kuokota pesa nyingi kuliko mimi, wala ukuona hilo. Ruthi alilia kishenzi unaambiwa, lakini Mwana kujali kabisa, anafuata furaha ya moyo wake kwa sasa na nini, na ajutii kabisa hiki ambacho anakifanya. Upande wa pili, kudada wa kazi akamwambia Kene kuwa alichokifanya sio sahihi. Nilipaswa kufanya nini? Yule mtu ameoa. Kene akaona huu ushauri ni wa kipuuzi mno, akamkosakosa na chupa mazee. Noma sana hii, na mtu yuko serious mno. Ryan alitafutiwa kazi na Kene, lakini akaikataa mazee. Kene akasema hana rafiki kama Ryan, kwa hiyo ndio maana anamsaidia kwa kadiri ya uwezo wake. Mchizi akaikubali mwisho wa siku hiyo kazi, na makumbato mengi mno yakafuata hapa. Ryan aliporudi nyumbani akakutana na Ruthi, akajitetea sana kwa kila kitu alichokifanya na nini, na akaahidi kumsamehe sana Mchizi kwa kila kitu ambacho amekifanya mazee. Lengo tu warudi kwenye maisha yao ya awali, lakini Ryan akaomba taraka mazee. Anasema mpendi tena bibie kwa sababu aliyenaye kwa sasa anamjali na amemtafutia kazi kama haitoshi, lakini pia anampa kila kitu ambacho anakitaka. Anaona huko ndo panamfaa kwa sasa na sio hapa. Moyo wa Ruthi ukapigwa na ganzi nzito, naambiwa. Barafu nyingi zikatawala kwenye mwili wake na nini. Hata kama ingekuwa wewe ungechoka. Siku nyingine tena Ryan akaja kumwona Kene, lakini akakutana na mfanyakazi wake hapa kwa sababu Kene alikuwa bado hajaamka. Mfanyakazi kabidi aongee vizuri na Mwana sasa. Akamwambia kuwa sijui kwa nini unamsaliti mke wako, lakini Kene sio mtu sahihi. Mchizi haelewi. Kene ana tatizo la akili. Wakati anaishi Marekani alilazwa kwa sababu ya BPD, borderline personality disorder, baada ya kujaribu kumuua ex wake. Sasa BPD huu ni ugonjwa unaosababishwa na hofu ya kuachwa mazee. Kama una hofu ya kuachwa unaweza kuumwa BPD, kwa hiyo jiangalie sana hapo ulipo. Mfanyakazi akasema alipelekwa kwenye hospitali ya magonjwa ya akili, baadaye akawa amerudishwa Nigeria, kisha mimi nikaajiriwa kumjali na kuhakikisha anakunywa dawa zake kwa wakati. Mchizi bado haelewi, lakini ukweli ni kwamba
Ken hajawahi kuusema huu ukweli mazee. Wakati mfanyakazi anaelezea, Ken akasikia kila kitu mazee. Mfanyakazi akasema Ken ni mtu hatari sana, akikupenda na ukajaribu kumwacha lazima kuue wewe au amuue mke wako. Ken akaona unyonge sio dili sasa, akamrukia nesi wake pale pale akamnyonga kishenzi. Unaambiwa noma sana hii. Baada ya muda mchizi akarudi kwa mke wake kuja kuomba msamaha, na kila mmoja akaamua kumsamehe mwenzake na nini ili maisha yaendelee tu. Wakiwa hapa akasikia Ken anagonga getini, ikabidi mchizi aende kuongea naye hapa na nini vitu kama hizo. Mtu wangu, Ken akimpenda mtu amependa hasa, hauwezi kuubadili upendo wake kirahisi hivyo, lakini mwana hataki kabisa mahusiano naye kwa sasa. Ken akasema atamtafuta popote pale alipo na atamuua, sio yeye tu na mke wake juu. Mchizi akasema sio mnyonge kihivyo na hayupo vile anavyodhani yeye. Sasa leo chizi amekutana na mento hapa. Ken alikiwasha kishenzi, yani hakuna aliyekuwa anaweza kumkamata. Mwisho wakamtia sindano wa kumtuliza mazee. Baada ya miezi kadhaa kupita, maisha ya Ruth na Ryan yanaendelea vizuri kwa sasa, na Ruth tayari amepata ujauzito mazee. Basi furaha ikawa nyingi mno na nini, na huo ndo ukawa mwisho wa tambala hili. Mtu wangu linaitwa Me Offers. Mimi naitwa Rio na hii ni Zuro TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.